Huu ni ujumbe wa wazi kwa Abdalla Cock, mganga wangu, msema hata mfundisho uganga Sumbawanga. Unambia kuletea vumbi la Modern Coast la likipita Voi, tena dereva wa sonobari na kuletea. Unambia kuletea siafu matege na kuletea. Unambia ni kuletea kuku jike mwenye kurembo rembo wa macho, sio starama na mtoa wapi, lakini pia tumkuletea. Unsema harusi yangu in 2016. Bado siku tatu Abdalla, mimi sitaki matezo, nataka pesa zangu. Sitaki matezo, pesa zangu nitumie. Nonsense.